Naitwa Gabriel Mongogela, ni mwanasayansi wa nyuki kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya sayansi ya kilimo na teknolojia ya chakula, kutokea idara ya mazao na teknolojia ya ufugaji nyuki. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki ya sayansi ya kilimo na teknolojia ya chakula tumeweza kufanya tafiti dhidi ya mdudu nyuki. Kwa nini nyuki? Nyuki ni mdudu ambaye ana faida kubwa katika uchavushaji wa mimea na kupelekea uwepo wa chakula cha kutosha ulimwenguni. Sayansi inatuonyesha kwamba ukosefu wa nyuki, endapo nyuki atatoweka ulimwenguni, basi ulimwengu utakuwa na miaka 4 tu ya kusurvive. Hii ni kwa nini? Kwa sababu nyuki anachangia katika uzalianaji wa mimea, hususan mimea aina ya chakula kupitia njia ya uchavushaji. Tafiti zinaonyesha kwamba nyuki anachangia zaidi ya 75% kwenye uchavushaji wa mimea ya chakula. Hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumtunza na kumlinda nyuki. Ndio maana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinafanya tafiti dhidi ya huyu mdudu nyuki. Sasa siku ya leo tunayo display inayoonyesha nyuki, aina ya nyuki wasiodunga. Kwa Tanzania tuna aina kubwa mbili za nyuki wanaofugwa. Kuna nyuki wanaodunga, wanafahamika kama kitaalamu kama Apis mellifera, na pia tuna nyuki wasiodunga. Nyuki wasiodunga, katika tafiti tulizofanya tumeweza kubaini tuna aina takribani 12 za nyuki wasiodunga, na nyuki hawa tumejaribu kufanya mapping kulingana na kanda zinazopatikana Tanzania, tukizungumzia kanda ya mashariki, kanda ya kaskazini, kanda ya magharibi, kanda ya kati na ziwa, pamoja na kanda za kusini na nyanda za juu kusini. Katika tafiti tulizofanya tumeweza kubaini kuna aina ya nyuki ambao wanapatikana karibia kila kanda, lakini pia kuna nyuki ambao wanapatikana kanda fulani na kanda zingine hawapatikani. Kwa mfano, kuna nyuki anayefahamika kitaalamu kama Dactylorhina schmitz. Hawa ni aina ya nyuki wanaopatikana ukanda wa mashariki, hususani mwambao wa pwani ya Tanzania. Na pia tuna nyuki ambao wanapatikana karibu kila kanda. Nyuki hao wanafahamika kama Sesotrygonia ferruginea, na nyuki hao ndio wengi wanazalisha asali kwa wingi sana, ambayo mara nyingi huwa inatumika na inasifika sana kwa uwezo mkubwa wa kitiba, na watu wengi wanaitumia kama dawa. Asali yake ina uwezo mkubwa wa kutibu vidonda hali ya juu, lakini pia inakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana na vimelea vya magonjwa kama bakteria na fungus. Kwa hiki kitu kimefanyika maabara, tumefanya tafiti na kubaini uwezo mkubwa wa asali ya nyuki wadogo ambao wanaifanya. Kwa ukiachana na asali, kama nilivyozungumzia hapo awali kwamba nyuki wadogo kutokana na maumbo yao kuwa madogo, kwa sababu kuna ambao wana maumbile madogo kwa kiasi kama cha 1.5 mpaka 2 wanaweza kupenya katika maua aina tofauti tofauti ya mimea na kuhakikisha kwamba uwepo wa mchakato wa uchavushaji wa mimea unafanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa majina naitwa Teresia Thomas Anton, ni mwanafunzi wa mwaka 3 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya kilimo na sayansi ya chakula. Mimi nasoma kozi ya ufugaji nyuki, sayansi na teknolojia yake. Hapa leo tumekuja na product mbalimbali ambazo tumetengeneza kwa kutumia mazao ya nyuki. Kwanza kabisa tuna Melihub Cough Syrup. Hii ni dawa kwa ajili ya kikohozi ambayo yenyewe tumetengeneza kwa kutumia asali ya nyuki wadogo pamoja na mitishamba kama black seed pamoja na miti. Lakini kingine tuna dawa ya kung'arishia viatu ambayo yenyewe una spray. Hapa pia tumetumia beeswax, muda ya nyuki wakubwa. Kingine tuna dawa ya kuogea au sabuni ya kuogea ambayo yenyewe tumetumia asali ya nyuki wakubwa, maji ya mchele pamoja na aloe. Na mwisho kabisa tumetengeneza dawa ya kuoshea mikono au sabuni ya kuoshea mikono ambayo yenyewe tumeadi tu asali ya nyuki wakubwa. Majina anaitwa Damian Kabisi, ni mwanafunzi wa Science and Technology ndaki ya kilimo na chakula. Tumewaletea mfumo huu ambao unaitwa Smart Soil. Huu mfumo kazi yake kubwa ni kutambua kiasi gani cha maji ambacho kinahitajika kwenye mmea, na kwa kusoma tabia za udongo pamoja na hatua za ukuaji wa mmea. Hasa mfumo huu lengo lake kubwa ni kwa sababu tunaelekea kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Mfumo huu utatuwezesha kabisa kutumia rasilimali ya maji kwa ufasaha na kwa usahihi, kwa sababu kila tone tunalithamini. Hasa
Mfumo huu pia lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kusaidia wakulima. Wakulima wengi wanapata mazao kidogo kwa kutumia maji kiholelaholela bila kutambua ni kiasi gani cha maji ambacho mmea unakihitaji. Selemani Bakari ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 shahada ya kilimo na mazao kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika maonyesho ya 8 ya mwaka huu 2026 kuelekea dira ya maendeleo ya 2050 nimekuja na bidhaa mbili ambazo hapa nina hii ya kwanza Origari, lakini pia ina fermented cow urine. Hizi zinaongeza ukuaji wa mbegu, lakini pia uotaji wa mimea vizuri, lakini pia kuepuka magonjwa ya fungus katika mbegu. Hivyo kwenye hizi product zinafanya mara 10 ya zile product zilizopo sokoni ambazo ni za kemikali. Hizi ni organic zinazofanya vizuri shambani. Karibuni sana 8 2026.